Ukienda hata kwa homesteads unapata wamama ama watoto wanakaa siku mbili, siku tatu bila chakula. Ni na pia na hii hali imechangiwa. Saa hizi kuna njaa. Ukiangalia baba mambo ya korokoro ni kama 200 ranging from 180 to 200. Kuna ukosefu wa mfua ambaye imekosa kwa muda mrefu. Tunataka tuweke mikakati ya kutosha kwamba sehemu zile hazina mvua ya kutosha wameweza kufanyiwa ile tunasema kunyunyizia mashamba maji ama irrigation. Hatukumie technology ambayo inatumika na ile zinji ambayo ni kame zaidi. And that's why we are encouraging county government, national government, where they are distributing food to get to the bottom and to get to the last mile and make sure that each and every person who is bedridden get to benefit from this food distribution. I also urge those who are tasked by the county government to distribute food to the less vulnerable members of society to ensure that the food reaches the community at the grassroots basis.